Kama ilivyo kwa wanawake wengi waishio kijijini, siku ya mama Ashura imejaa shughuli nyingi ambazo anatakiwa kuzikamilisha bila kukosa. Lakini linapokuja suala la kufanya maamuzi muhimu, yeye huwekwa kando. Ongeza hela tuhame, tukuachie kiwanja hiki. Upande wa pili, changamoto kuu inayomkabili Haika ni kukosa mtaji kwa ajili ya kuendeleza biashara yake. Ni wazi kuwa kwa muda mrefu mwanamke amekuwa haonekani kwenye maeneo mengi, na hivyo kushindwa kutoa mchango wake ambao ungeleta mtazamo mpya katika kutatua changamoto zilizopo katika jamii. Sasa ni muda wa mabadiliko. Think Eco Lead Smart TELS inakuja na mikakati maalumu ambayo itamwezesha mama Ashura na wanawake wengine kama yeye kushiriki katika ngazi za maamuzi na kuwakwamua kiuchumi, na zaidi kuwa mstari wa mbele katika kuleta mabadiliko wanayoyahitaji kwenye jamii. Mradi huu utaangazia maeneo matatu: utamaduni na kanuni hasi za kijamii, uelewa na uboreshaji wa sera, na jinsi ya kukabiliana na changamoto za kijamii na kiuchumi. Tunalenga kuwafikia takribani wanawake 5,000 na kuwawezesha kufikia malengo yao kwa kuwapatia mafunzo ya kinifu yatakayokuza ujuzi na ujasiri wanaohitaji ili kuwa viongozi wa baadaye. Mafanikio ya mikakati yetu ni mafanikio ya wanawake wengi tutakaowafikia na mafanikio ya jamii yetu yote kwa ujumla. Think Eco, Lead Smart. Leadership has no gender. Uongozi hauna jinsia.